Kenya's Gold. Asante sana kwa kukubali kujiunga nasi. Jina langu ni Emmanuel Terer. Kuna mengi ambayo tumekuandalia, makala maalum dakika 60 ya uchambuzi kuhusiana na masuala ya ukulima, lakini sasa kuna makala ambayo tumekuandalia pakubwa sana kuhusiana na dopa. Tazama makala ya fuatayo. Majina langu ni Paul Topisia. Hapa ni Narok, sehemu sawa Sonyiro. Kwa farm yangu tunaita Olerian Farm, najiita Olerian Farm. Olerian namaanisha naita kwa jina la mti lenye liko kwa shamba langu ambayo inaitwa Olerian. Kwa lugha ya Kiswahili tunaita mtamaiwa. Sasa kwa sababu shamba langu niko na miti mingi hizo, naita na hiyo jina Olerian. Safari yako ya kuanza kuingia kwa dopa ilianzia wapi? Mimi kuanza kufuga kondoo, sijaanza na doba. Nilianza na kondoo wa kawaida ambaye ni Red Maasai. Nikafika hadi 2015 nikatembea sehemu za Laikipia, nikaona kondoo kama hizi za doba, nikafurahia sana, nikasema pia ninunue nilete Narok, nijaribu kama pia sitakuwa sehemu za Narok. Kuleta Narok nikasiweka, nikasipandisha ndorome, sikasaa, nikaona siko na afya na sikakuwa na sikasana na sikakuwa nimesonga kiasi. Ulianza na ngapi? Nilianza na 10, isipokuwa wakati nilianza na 10 nilikuwa nafika mahali naanguka na ndorome. Si eti nilikuwa napata ndorome kamili, saa zingine napata ile mzuri, saa zingine napata ile mbaya, kwa hivyo sikushika laini mara moja. Nilikuja nikianguka, nafikiri nilianguka mara ya 4, mara ya 5 ndio nilikuja nikashika laini, nikapata ndorome mzuri ambayo imeleta sasa hadi hapa. Inamaanisha kwamba kuna lengo fulani ulikuwa unalenga, mbona hukufa moyo? Sikufa moyo kwa sababu kuna mahali niliona na nilikuwa nataka kulenga hapo. Wakati nilienda kwa msungu Laikipia, nikaona kondoo amefika mbele yangu, na mimi pia maoni yangu ilikuwa nifike mahali yeye alifika. Nikasema sitakufa moyo, nitang'ang'ana. Wakati nilikuwa naanguka naamuka naenda kutafuta ingine, nakuja nainuka, nikienda nianguke naamuka naenda kutafuta. Kwa hivyo sikukufa moyo kwa sababu niliona pale mbele kuna kitu. Kuanguka ni kupata ndrome mbaya, ama saa zingine unakuta umepatana na challenges kama magonjwa, unakuta hiyo trip yenye imesaliwa yote imekufa, ama ndrome yenyewe imekufa. Si lazima hata ndrome ulete na ikue, kuna zingine unaweza leta na ikufe na unarudi kutafuta ingine. Huwezi kufa moyo, sababu ukikufa moyo utarudi kwa Red Maasai na utakuwa na faida. Wakati mtu anakwenda kutafuta ndio apate kabisa yule ndume kamili, umesema ndurume, anafanya nini? Kwa hiyo safari ya kutafuta ndurume, shamba sote hasifanani. Bayo ukienda kwa huyu msungu ako na hii, ukienda kwa huyu ako na yeye ako juu kuliko mwingine, na si rahisi kupata kwa sababu saa zingine unaenda kama ile mzuri inauzwa bei ya juu na wewe uko na pesa kidogo, itabidi uchukue ile ya chini kulingana na pesa zako. Unapozungumza hivyo ni masomo tu ya kutoka? Hii ni masomo yangu tu ya kutoka kusaliwa, na pia kwa kiafya nilikuta baba yangu akiwa na Red Maasai, nikajua fenye inatunzwa, fenye inadungwa, fenye kiangazi ikikuja unapea nini atoboe. Hapo kwa masomo kiwango kipi? Yaani kujua kusaliwa. Mimi sijajua ya kitabu. Pokoa nikienda nifike mwisho na yasaita daktari. Daktari ya labda akuje pia na ashindwe. Lakini tunajaribu mbinu zote, tunachanganya elimu yake na yangu, tutafaulu. Wakati umeleta daktari, amefika shambani, anakueleza kitu na unaona? Sasa mimi itabidi nitumie pia akili yangu ile nimesaliwa mahali. Unajua ukikaa ndani ya kondoo muda mrefu ndio kujua zaidi kuliko hata kitabu. Kwa hivyo mimi naita daktari, saa zingine naona kweli amesema ugonjwa yenye hakuna. Sasa itabidi nibadilishe, nitafutie mwingine, ama mimi niende kwa chemist nitafutie dawa na naesa dunga na niendelee na nitoboe. Siri yangu, hakuna siku kondoo yangu inakosa chakula. Itabidi nikuwe na chakula mingi ambayo ni nyasi na maji na chumvi, inapata dip kwa wakati wake, kwa sababu pia ukichelewesha dip unakuta kondoo imeharibika, kupe imeingia imeharibu, na kupe pia inaleta ugonjwa aina tofauti. Nafikiri unaona simeng'ara, siko white kabisa. Hiyo ni aina za deep, na pia kulala kwa boma mahali kuna space. Pia kondoo kilalisha mahali kadogo, sina kojoleana, sina kuni hapo, lakini sikipata space ndio unaona unakuta hata nywele yao imeng'ara, na pia uhakikishe minyoo hakuna. Kwa hivyo
tofauti yangu ni nyasi, unaona maji yangu ni maji safi, ni maji natembea. Maji ya silanga saa zingine unakuta uchafu imelala, lakini maji kama hii natembea. Sasa tuseme wakiacha uchafu hapa inasonga. Sasa kila siku chumvi naangalia, chumvi wanakula kila siku. Je, kuna namna siku unapatia maji na kuna siku unakunywa? Na wakaisha siku moja, hawakunywi daily, lakini unakuta sile zimesaa mapacha sinanyonywa. Ile inanyonywa saa zingine hasina nguvu sababu sinanyonywa kila siku. Kwa hivyo zenye sinanyonywa wanakunywa kila siku, lakini enya inyonywa inasakaa tu. Lakini pia wakati wa grain wanasakaa hata siku tatu wakati kuna nyesha, hawakunywi maji kila siku. Lakini wakati wa jua kama saa hii wanakaa siku moja, wanakunywa kesho yake. Kwa hivyo hawatumii maji kila siku. Na hiyo ndio siri kubwa ambayo unajaribu kukwepa nini? Ukame labda? Hapa Naro kukame tunapata mara mingi, bae tunaita sasa kwa lugha nyingine kikiangazi. Sasa unapokausha hivyo nyama inakuwa ngumu, mafuta haitakuwa mingi. Sasa unaona watawasana na maisha. Watawasana na maisha kwa sababu mwili yao itakuwa ngumu, si ya maji kila wakati. Okay. Kwa hivyo ni fiema sana ukaushe siku moja wasikunywe. Siri yako kubwa ndio tuone sana mapacha katika shamba letu. Wakipandwa akiwa na afya, unakuta wanaenda kusaa mapacha. Unakuta wanasaa tatu. Sababu mimi sana sana hawajai pita tatu. Tatu mbili moja. Na sana sana kondoo sikipandwa sikiwa na afya, ndrume akiwa na afya, mama akiwa na afya, unakuta sinasaliwa mapacha. Je, kumetokea ajali ukapata wanafanya inbreed? Mimi hapo ninachunga sana ndrume asipande watoto yake, kwa sababu unakuta ndrume akipanda watoto yake ukichanganya damu, unakuta hata wakipatana na magonjwa hawatawe sana. Ni kama watakuwa weak wakikuwa damu moja. Yani ukichukua ile ndrome yangu, uchukue mtoto yake na uwapandishe, mimi naona haitakuwa mzuri, kwa sababu mbegu haupeleki juu na utakuwa ukifurahisha makastoma, na tena magonjwa hawatawe sana. Ya hatari, ndio maana sitaki kabisa ndrome yangu apende watoto yake. Ndahakikisha watoto ya ule wakikuwa wakubwa naleta ingine. Ukitaka kujua vizuri sana kwamba huyu dopa mdogo atakosa manyoya, unaona hiyo weusi wa kichwa ni kitu moja ya kukusaidia ujue kondo yangu hili itaenda kukua, haitakuwa na manyoya. Kwa sababu kiona ile nyeusi kabisa, ile nyeusi kabisa inakaa kama nguo, hiyo haitakuwa na manyoya. Lakini ukiona ile imechanganya pamba iko manyoya nyingine inakaa gunia, hiyo inapata manyoya. Lakini ukiona nyeusi yake akiwa katoto, kwa sababu kweli ni ngumu kujua akiwa katoto. Kwa mwenye naelewa, kwa mwenye amekaa kwa doba kwa muda mrefu, ukiangalia hiyo manyoya utajua tu ni ile inaanguka na hii haianguki. Kuna kondoo akishasaliwa akikaa mwaka moja anatoa meno mbili. Kuna meno mbili ya kutoa, ya kumaanisha amekomaa, amekuwa kondoo, yani amefika hata kiwango ya kupandishwa, na amefika kiwango ya kupanda. Sasa kuanzia hapo ndio utajua kondo yako gani inamwaga nywele na gani haitoi nywele. Sasa ikifika hapo mwaka moja. Lakini kwa yule ambaye atatumia meno, ni wakati gani anafaa angalie ndio ajue kwamba amekuwa na meno? Lazima atoe akimaliza mwaka moja. Lengo langu kwanza kubwa la ni pesa, kwa sababu doba kwa saa hii iko na pesa mingi. Hata mimi mwenyewe nikitaka kusema naenda kununua, lazima nitafute pesa mingi, niende kwa mwenye amefuga doba na ninajua ataniusia pesa mingi. Pia mimi nikasema hata mimi nitahakikisha nimebreed, nimefuga kondoo ya doba niuse pesa mingi, kwa sababu lengo ni pesa mingi. Bila kuweka kondoo vizuri hakuna pesa ya maana utapata. Je, unauza wote ama kuna mbinu unafuata? Sasa sikisaliwa, tuseme simesaliwa 50, nahakikisha nimeuza 20, nimebakisha 30 ambayo sitakuwa bado, kwa sababu najua mama yao pia inaendelea kusonga kuseeka, na huyu amesaliwa ndio atarudi kuwa mama. Sasa hakuna siku nitamaliza, kwa sababu nitakuwa nimeua farm na nitakuwa nimeishiwa na pesa. Kwa hivyo itachunga sana wasinimalizie. Kuna mtu mbaya anakutazama na ajui namna ya kuchunga asije akamaliza shamba lake. Lengo letu la kuweka kondoo ya doba ni kuuza tupate pesa. Lakini usiuse yote, kwa sababu ukiuza yote, tuseme sasa hii ni kondoo 100, upate umeuza yote 100, sasa utauza nini kesho? Hakuna kitu utauza kesho. Kwa hivyo tuseme kama uko na maendeleo fulani, kama unanunua plot ama unanunua shamba ama unasomesha mtoto ama ni ya chakula ama ya nguo ya watoto, unauza kiwango kulingana na shida yako, lakini hizo zingine unabakisha ndio ya kusaa use baadaye. Mauzo yako je, ni ya breeding ama ni ya nyama? Kwa sasa ni breeding. Customers wangu wanakuja kuchukua kike na wanachukua ndrome, wanaenda kujitengenezea doba. Kwa hivyo mimi kwa sasa sina nyama,
sina ya kuuza kinyama ama kupeleka soko, lakini nikitaka kuuza customer wanakuja nyumbani, wanachukua, wanaenda kutengeneza mbegu pia. Tuseme uchukue ndrome yangu kadogo na uchukue kike kidogo. Ukienda kupandisha inasaliwa tu. Ndurume moja anaweza zalisha kondoo wangapi ama anaweza panda kondoo wangapi? Kama yangu saa hii 100 ninapandisha huyu peke yake. Na namaliza kwa sababu nakuta saa zingine sinapandwa 50 kwa wakati. Singine 50 kwa wakati. Kwa sababu sipendi siende sisae sikiwa wengi mara moja kwa sababu watanipea kasi. Tena kondoo ya doba wako na masiwa mingi. Sikienda kusaa mingi. Kama uko na mchungaji mmoja atashindwa kukamua. Kwa sababu lazima ikamuliwe, sababu masiwa ni mingi, mtoto hawezi akamaliza, na mtoto akikunywa masiwa yenye imelala ya doba, akikunywa ya mama yake na akunywe kesho yenye imelala, unakuta mtoto anaanguka na kufa. Ni wakati gani huyu kondoo wetu anakamuliwa ili kuchunga mwana kondoo wake? Wakati tu mesaliwa immediately. Kama huyo mtoto anashindwa kumaliza masiwa ya mama yake, lazima asaidiwe kutolewa kukamuliwa. Ndio asibaki kwa mama, sababu huenda anaharibu matiti ama mtoto akikunywa mingi enye imelala anakufa. Tunakamua jioni ama asubuhi. Kuna mtu ambaye anakutazama pia hajajaliwa kwenda shule yote, zungumza na yeye kuhusiana na safari ya doba. Hii ni kazi rahisi. Kwa sababu hii kazi ni bora ukue na nyasi, bora ukue na maji, bora ukue na shamba. Kwa sababu hii doba kondoo unafuga kulingana na shamba. Shamba kama ni yaka 100 unaweza funga kondoo 100. Ndio usikose nyasi. Unajua kuweka overstock. Unakuta wewe una nyasi na kondoo pia, hii kondoo la doba pia inapenda nyasi mingi, chakula mingi na pia inapenda maji mingi. Kwa hivyo haifai uweke mingi kwa shamba ndogo. Lazima ukisema unaweka shamba kulingana na kondoo zile uko nayo, ama unaweka kondoo kulingana na shamba lako. Hapo kwa shamba lako kwa watu ambao wanafanya zero grazing, ya hawa hatari iliyoko ni nini? Kwa wenye wanafunga zero grazing, kufunga kwa nyumba ama kufunga hapa na pale, unakuta hii kondoo hasipendi kukula, hasipendi saa yote kukula mahali imekojolea, mahali simelala. Kwa hivyo mimi naonanga zero grazing inahitaji basi kondoo kidogo. Ukiwa na eka 2 kwa mfano, usifindishe kondoo 10. Maybe labda kama uko na chakula kwa nyumba, kwa sababu hii yangu inategemea nyasi peke yake. Sipei chakula yoyote isipokuwa chumvi na nyasi na dipi. Ye, kuna tofauti ya nyasi yenu ni ya Masaini? Ya, kama hapa Narok na Kajiado na Laikipia, unakuta nyasi ni tofauti. Kwa sababu kijaribu kwenda Kajiado, unaona nyasi yake ni mrefu na ya ni ile ngumu. Na hapa pia nyasi yetu ni mrefu lakini ni nyepesi. Kila wakati, hata wakati wa jua kama saa hii, hata sikiwa simekauka, bado ni nyepesi. Kwa hivyo ni rahisi kondoo kutafuna. Topa moja mkubwa machua kabisa, kuna bei yake tofauti na wale wadogo? Ila ananyonya, bei yake tofauti na mama yake. Kwa sababu sasa breeder ama customer yangu akiingia, ataniambia anataka kiasi gani, kama ni ile inanyonya, kama ni mama, ama ni ile amewacha kunyonya, kila iko na bei yake. Kwa hivyo hasiwezi kuwa na bei moja wote, kwa sababu nakuta ninakuhusia mama enye iko na mimba na inaenda kusaa kwako. Kwa hivyo bado iko na faida. Mimi nataka tu nimwambie vijana wadogo ambayo, kwa sababu naona wengi wanapita, wakipita kwa barabara wanaona kondoo yangu, unaona mwingine anasumbuka na naona hii nitaanza aje na nitamalizia wapi. Namwambia tu hii kazi ni rahisi. Kama umesoma ama hujasoma, hii kazi ya doba ni kazi mzuri. Ni kazi unaweza jaribu, unaweza kuja hapa kwangu, utafute tu pesa kidogo ukuja hapa kwangu ununue hata 3 ama 2, unaenda kuanza kwa bama yako. Na utafaulu. Na ukifika kwangu tutasaidiana kimawazo, na bado tunaenda kwako tusaidiane kimawazo, juu pia mimi nafurahi kuona wenzangu wamefaulu, wanaendelea kama mimi. Unakuta kabisa mtu wako na degree mingi, amesoma kwa muda mrefu, anakuja kunitegemea nimuhusie. Na pia sasa mimi hata nilikuwa nataka kusoma, lakini wakati nilishindwa saa hii staki, kwa sababu nakuta mwenye kwa university, mwenye ako na degree, anakuja nimuhusie. Unataka kusema kwamba ukulima una pesa, sio? Uwe umesoma, uwe hujasoma, ukulima uko na pesa kabisa.
Nama bila shaka huyo ni mkulima wetu siku ya leo, anasema kwamba yeye ni mwalimu ambaye akujaliwa kwenda na kupata nafasi ya kuwa mwanafunzi. Anamaanisha hivi kwamba iwapo ulikosa nafasi ya kitu, basi usikwepe, shikilia popo hapo, feli kisha ufeli tena, na baadaye utaibuka mshindi. Amefanya kazi yake, amekwenda ziarani, akasoma na baadaye akarejea kama ndo mshindi zaidi. Tunachukua sasa mapumziko yetu ya kwanza kabisa, tukirejea kungali kuna mengi. Usikwende popote, usibonyeze kidubwashi chako.